Dada, una habari gani? Una habari gani huko? Sina ninachokijua. Kwani kuna habari gani? Na ni habari njema kweli? Ni njema kama sio njema. Baba Kazola kakamatwa. Hata sijui umemkamatia nini. Sasa hivi polisi amemkamata, ameenda naye kituo cha polisi. Ndio maana nimeona nije nikuulize. Sasa kama naye haufahamu, inatakiwa ufuatilie ili ujue kakamatiwa nini. Hapa inatakiwa nikatafute daktari mwelewa, mtaalamu wa masuala ya kutoa mimba. Siwezi kukubali. Siwezi kulifumbia hili swala macho. Siwezi kabisa kulala kwenye hili swala. Binti yangu hawezi kuendelea kukaa na mzigo wa mtu mshenzi, mpumbavu, mchafu asiyejielewa. Siwezi. Yaani Katunzi ni mtu mjinga sana. Hebu fikiria, kabahatika kuwa na binti mzuri, mrembo, msomi. Yaani binti yangu ana kila sifa ya kuwa mwanamke. Lakini mwanaume sasa. Yaani mwanaume matunzo tu yamemshinda. Eti superstar. Superstar gani sambe hajali familia? Yani mimi siwezi kukubali jamani. Siwezi. Mwanangu bado ana ndoto nyingi sana kwenye hii tasnia ya ulimwengu. Watu wanamsubiria. Role model wa kesho. Siwezi kukubali. Aendelee kukaa na mzigo wa mtu mjinga kabisa. Siwezi. Yani ile swala siwezi kulifumbia macho. Yani hii mimba lazima itoke. Katunzi, Katunzi, mambo yangu yameharibika. Kila kitu hakisawa. Babangu, babangu, babangu amefariki. Katunzi, babangu amefariki. Pressure ilizidi. Pressure ilimpanda babangu hadi imempelekea kafariki. Babangu, babangu sipo naye tena Katunzi. Katunzi babangu. Shemeji, habari za saizi? Zamida tena shemeji yangu. Ni nzuri tu shemeji. Zamida ni njema. Isipokuwa kwa taarifa zilizopo, alikuwa amekuja mama. Tumeongea hapa, lakini amesema atarudi baadaye baada ya kuwa amesubiri kwa kipindi kirefu bila kupata matokeo ya wewe kufika kwa wakati. Kwa hiyo amedai atarudi muda sio mrefu. Aha, sawa. Haina tatizo. Atanikuta. Vipi? Mume wangu kipenzi bado hajafika tu? Hapana, hajafika. Hajafika bado. Labda atakuwa yuko njiani. Sasa hapa niandae msosi babu kubwa. Niandae msosi mzuri, mtamu. Akila mpaka yeye akubali. Inabidi nijikumbushie nilivyokuaga house girl kwa Sofia. Nikuaga nikiandaa msosi mtamu hadi Juma ananisifia. Sasa leo inabidi nijikumbushie, japo nishasahau mapishi baadhi, lakini sio shida. Acha leo nijikunje na bila kusahau. Nikishaivisha naweke tuwe tu dawa. Naona hapa kuna mambo hayajakaa sawa. Nikishaweka hiyo dawa, alafu niwe msafi, nimjali mume wangu, nijifanye mimi ndio mnyenyekevu, yani mimi ndio Bikira Maria, lazima mambo yatanyoka. Hata kama hayatanyoka yote, lakini kuna kitu tu nitaokoa kwa mume wangu. Najua kwa sasa na mwanamke mwingine, lakini kwa hizi mbinu plus dawa, nishindwe hapa. Za saizi shemeji, habari za mida tena? Haya, ngoja nikaandae chakula. Nikuandalie mapema upate kula. Si unajua, samahani, nilikuwa kwa rafiki yangu. Najua una njaa shemeji. Da, uwepo wako Jessica, tutaona mambo mengi sana. Ujio wa Jessica umeleta amani na furaha kwenye hii familia. Natamani Jessica uendelee tu kuwepo. Ushaanza kuleta adabu kwa watu hapa.
Nakuuliza swali. Kwa nini unanipigia kelele? Unanifahamu vizuri mimi lakini. Hivi unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshachanganywa na maisha. Unajua kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshakata tamaa na kuishi tena. Alafu unaanza kuniangalia angalia tu. Unanifahamu vizuri lakini. Oh, ma kwani kwani mimi sitaki maelezo. Jitambulishe kwanza, wewe ni nani na unatokea wapi? Mimi kwa majina naitwa Rajabu Abdalla. Mimi ni mzazi. Mimi ni babake mzazi wa tajiri mkubwa hapa mjini. Mimi ni mzazi wa tajiri wa boss Kazola. Kama unamfahamu Kazola, Kazola huyo mimi. Kazola ni mwanangu. Mwanangu wa kuzaa kabisa. Kazola? Uli babake na Kazola wewe? Mbona ufanani kuwa babake Kazola wewe? Na kama wewe ni babake na Kazola, huu mnafanyaje? Sidhani kama babake na Kazola anaweza kaingia sehemu mbaya kama hii. Unataka kunichezea mchezo wote? Unataka kunigonza mimi mtoto mdogo na ndanganya? Au unataka kuchezea vibao ndio useme ukweli? Nisikilize kwa makini. Acha kujisingizishia kwamba ni babake na Kazola. Babake na Kazola haiwezekani ukafika kulingana hali ya mwanao. Haiwezekani. Mbona mwanao sio mwenye sifa hizi? Hebu zungumza vizuri. Unataka kunifanya nikufuru tu kisa tamaa zako. Yaani mama unatamaa sana. Na hata mimi ulikuwa umeniambukiza tamaa na kuwa na roho mbaya isiyokuwa na mfano. Nilikuwa mimi ni mchonganishi mkubwa sana, nilijifunza kutoka kwako. Nilikuwa sipendi mtu yote mwenye maendeleo. Nilikuwa nataka kila mtu ambacho kitu anacho na mimi niwe nacho. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa mimi namshukuru Mungu. Sasa ibadilika. Hata hivyo mama Chiku kanitoa mbali sana. Mama Chiku kanipa msaada mkubwa sana mpaka hapa nilipofikia. Mwenyezi Mungu amlipe kila kheri mama Chiku. Mama Chiku ni mwanamke wa kuigwa. Lakini wewe mama, si utabadilika lini tu. Yaani watu uwezo ukaona unayofanya yana faida yote ile. Lakini umeng'ang'ana tu. Utafika unalipo mshahara. Mungu msaidie mamangu naanze kubadilika. Maana sasa yazi. Mama, samahani kama nimekuweka sana mamangu. Unajua nilivyofika kule, yani mkulima wako, kila anachokiona anataka nijaribie. Kila kitu tumezunguka maduka makubwa makubwa ya kule mjini. Yote mama tumezunguka leo. Hebu fikiria hadi mimi ninenunuliwa nikachoka. Nilivangalia muda umeenda, halafu nilikuahidi nitatumia hata nusu saa au saa. Ikabidi nimwambie mamangu nilimwaahidi nitawahi kurudi. Basi mimi niache nirudi, akawa ameniruhusu, akawa amenirudisha, ndio mama nilikuwa nimefika. Nisamehe sana mamangu kama nitakuwa nimekukwaza. Eti mama. Ah, mwanangu, hilo halina tatizo. Halina tatizo kabisa. Kwa sasa wewe ni mtu mzima. Unajua nini maana ya uhuru. Na ndio maana haujarudi hapa usiku. Kwa hiyo mwanangu, usijali. Ni haki yenu. Oh, asante. Asante mama. Asante mamangu. Lakini mwanangu, mimi kuna jambo limenikuta hapa nyumbani. Sio jambo zito sana na wala sio baya sana. Sidhani hata kama babako anafahamu. Madam umenificha mimi na hakuna mtu yote uliyomwambia. Nimejisikia vibaya sana mwanangu. Yaani kuona kitu unafahamu halafu hauniambii. Jambo gani hilo mama? Lipi hilo? Ah, mpenzi wangu, mume wangu kipenzi. Karibu sana nyumbani. Karibu. Jisikie upo nyumbani mume wangu. Pole na mihangaiko ya kazi. Najua umetoka huko umechoka. Mume wangu, karibu. Niandalia maji ya kuoga. Maji ya baridi, ya uvuguvugu, ya moto. Ni wewe tu mume wangu, useme unataka kuoga maji ya aina gani? Maji yote aina tatu yote mume wangu nimeshayaandaa. Afikisha kuoga mume wangu. Nimekuandalia chakula kitamu. Nataka mume wangu, ukimaliza kuoga, ule upumzike kipenzi changu, kipenzi cha moyo wangu.
tulizo la nafsi yangu. Karibu sana jamani. Mama, mimi nimechoka. Nimechoka kukusikiliza. Kila siku wewe ni kumsema vibaya tu katunzi wangu. Yaani hujai kumsema vizuri hata siku moja. Kwanza najuta kukushirikisha wewe mama. Yaani wewe utafikiri katunzi ni rika lako. Una nini na katunzi wewe mama, nikuulize tu? Kwa nini mama huheshimu mahusiano yangu mimi na katunzi? Hivi nikuulize kitu. Wakati unataka kuolewa, kuna mzazi wako yoyote ule, yani babu au bibi, alikuwa anachukia mahusiano yako? Najua hayupo. Kwa sababu alikuwa anaheshimu sana na alikuwa anakuheshimu wewe. Lakini kwa nini wewe unanifanyia hivi mimi? Kwa nini mimi hivi mama huniheshimu? Huheshimu hata mahusiano yangu. Mimi nimempenda. Hata wewe ulipenda pia mama. Na ukufanyia hayo unayonifanyia mimi. Kuanzia leo mama, sitakushirikisha chochote kuhusu mapenzi yangu mimi na katunzi wangu. Tena siwezi. Mwanangu Kazola, bora hata umekuja. Baba yako amemkamata. Wamemkamata, wamempeleka kituo cha polisi. Kituo cha polisi? Amekuaje tena? Kwani kuna nini Asadi apelekwe kituo cha polisi? Mama, kumetokea nini nilivyotoka hapo hospitali? Kuna nini mama? Mwanangu, hata mimi sifahamu kwa kweli. Sijui chanzo ni nini, lakini kwa taarifa nilizosikia juu juu, kamuulize tu daktari mkuu. Nasikia ndo kila kitu kimeanzia kule. Nasikia yule ndo anayejua kila kitu. Kwa hiyo mwanangu, nenda kamuulize. Kamuulize chanzo ni nini. Kamuulize tafadhali mwanangu. Ha! Kwani imekuwaje tena hadi akakamatwa sasa? Na kwa nini wampeleke kituo cha polisi? Amefanyaje kwani mzee wa watu? Mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa sijui nini kinachoendelea. Lakini nimekuja kuchunguza, nesi mmoja kaniambia yule mzee alienda kwenye chumba cha daktari. Kafika kwenye chumba cha daktari akaanza kumgombeza. Kamtukana matusi makubwa makubwa yule daktari. Yule dokta hakutaka kumjibu chochote. Na huku wagonjwa wengine wamesubiria mlangoni kwa daktari, dokta akawa ameinuka akawapigia simu. Akapiga simu polisi. Maskari wakawa wamefika. Walivyofika, yule mzee sangapa hajaanza kuwatukana maskari, sangapa hawajamnasa kibao. Baada ya kumpiga kibao, wakambeba ndo wakawa wamempeleka kituo cha kati huko. Jamani yule mzee, Mungu amsaidie tu kwa kweli. Lakini huyu mzee hakika huwa akomi kabisa. Yaani huyu mzee ni kichwa ngumu bala. Yaani nimeshauri karibia wiki nzima kulikuwa kuna ugomvi baina yake na mwanaye Kazola. Lakini mzee anaonekana ni mjuaji kweli. Akaonyesha kubadilika, akarudi kwenye mfumo. Kumbe amerejea tena kwenye zile jeuri zake. Na sisi tumetoka kituo cha polisi muda sio mrefu. Kumbe na yeye wamempeleka. Sipati picha. Ameenda kukutana na nguli mwenzake. Yaani unaweza kuzani ni babake na Juma. Sipati picha huko ndani kama watafungiwa wawili na Juma. Natamani ningeweka kamera, nikaona matukio yanayoendelea, nikaona kati ya Juma na baba Kazola nani zaidi au nani atakubali kuwa chini ya mwenzie. Maana wale watu ni balaa sana, ni wazee wa vituko, ni wazee wa kuamsha popo. Kwani Juma naye yuko kituo cha polisi au sijakuelewa vizuri? Haujui tu wewe mama. Mbona muda mrefu sana Juma yuko kituo cha polisi? Amewekwa mahabusu. Hadi kashaanza kuzeeka. Ukimwona, unaweza ukasema ni babu yake na Juma. Kumbe ndo Juma mwenyewe. Na maana wewe ulikuwa hujui. Nitajulia wapi jamani mimi? Yuko kule kwa kusagani kwani? Niambie basi.